Serikali ya Sudan imejitokeza kwa msimamo mkali kukataa vikali madai ya Marekani kwamba ilitumia silaha za kemikali mwaka 2024, ikiyataja kama propaganda ya kisiasa isiyo na ushahidi wowote wa kimataifa. Hatua hiyo inajiri huku Marekani ikijiandaa kuanzisha vikwazo vipya dhidi ya Sudan ifikapo Juni mwaka huu 2025. Katika taarifa rasmi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan, serikali ilieleza mshangao wake mkubwa kwa hatua ya Marekani ikisema madai hayo hayakuwahi kuwasilishwa rasmi katika shirika la kupinga marufuku silaha za kemikali ambako Marekani na Sudan ni wanachama wa muda mrefu, na Sudan ikiwa sehemu ya Baraza Kuu la Utendaji. Chanzo cha madai kilikuwa ni uvumi kupitia uvujaji wa taarifa kwenye vyombo vya habari bila chanzo rasmi wala udhibitisho wa kiuchunguzi. Sudan yasimama kidete kulinda hadhi ya kimataifa. Sudan imesisitiza kuwa inaendelea kuheshimu na kutekeleza kwa ukamilifu mkataba wa kimataifa wa kupiga marufuku silaha za kemikali, ikiwa ni pamoja na kuripoti mara kwa mara na kuhakikisha hakuna matumizi ya silaha hizo ndani na nje ya mipaka yake. Serikali ya Sudan imesema kuwa hatua ya Marekani ni mfano wa matumizi mabaya ya siasa za kimataifa na ni jaribio la kuvuruga mamlaka na usalama wa kitaifa wa mataifa mengine. Hatutakubali vitendo vya upande mmoja vinavyokiuka mikataba ya kimataifa, hasa vinapotoka kwa mataifa yenye historia ya kutumia madai ya uongo kwa maslahi yao ya kisiasa, ilisema taarifa hiyo kwa ukali. Taarifa hiyo ya Sudan pia imekemea vikali vikwazo vilivyowekwa mapema na Marekani dhidi ya Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, kiongozi wa kijeshi wa Sudan, wakimtuhumu kwa kuchagua vita badala ya mazungumzo ya dhati ya amani. Sudan imejibu kwa kusema kuwa vikwazo hivyo havina msingi wa haki wala uhalali na vinakosa msingi wa kutegemewa kimataifa. Hatua hii ya Marekani inaweza kuzuia mvutano mpya kati ya Khartoum na Washington, hasa wakati ambapo Sudan tayari inakumbwa na mgogoro wa ndani wa kijeshi kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha msaada wa haraka. Wataalamu wa masuala ya usalama wanasema kuwa madai ya matumizi ya silaha za kemikali hayapaswi kuachwa kwenye minong'ono ya kisiasa, bali yanapaswa kupelekwa kwa taasisi huru kama OPCW kwa uchunguzi wa wazi na wa kitaalamu. Aidha, wachambuzi wameonya kuwa kutumia madai kama haya katika siasa za kimataifa unaweza kuathiri heshima ya mikataba ya kimataifa, hasa mashirika yanayohusika hayahusishwi kikamilifu. Kwa sasa Sudan inasisitiza kuwa itaendelea kushirikiana na taasisi zote za kimataifa kuhakikisha ukweli unafahamika, huku ikikemea vikali jaribio lolote la kutumia madai ya silaha za kemikali kama chombo cha kushinikiza kisiasa au kuvuruga uhusiano wa kimataifa. Wito umetolewa kwa jumuiya ya kimataifa kutafuta ukweli kwa njia ya haki na sio kwa propaganda.